Now welcome to my channel, Fisherman. I'm the Fisherman. My name is Moriranja. Naitwa Moriranja. Now, leo nataka kudiscuss kitu fulani. Wasa wamekuwa kiniuliza story ya Jah. Jah is a Christian name, but wasa wameifanya ni kama jina ya religion fulani of which tunaijua eh. Jah somebody. Jah Kamau. Jah Njoroge. Jina Jah inapia once in a Christian Bible eh. Kwa Psalm 68:4 inasema hivi: Sing unto God, sing praises to his name. Exalt him that rides upon the heavens by his name Jah, and rejoice before him. Now, ukikam kuongeza kitu fulani kwa jina ya God like Jah Kamau, Jah Njoroge, una blaspheme jina ya God. Na sio poa. So Jah is a Christian name in appear but once in the Christian Bible.